basi, basi. Wananchi oye! Uriri oye! Leo hii tuko na baraka kubwa zaidi, si ndio? Kwanza Mungu ametuletea baraka ya mvua. Ya pili, Mungu ametuletea wageni. Wangapi wako na furaha? Basi, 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 vijana oye! Vijana wa amani oye! Vijana wa umoja oye! Vijana wa mamlaka kwa wananchi oye! Basi leo hii mimi sitaongea mingi zaidi. Mara mingi ninyi mlikuwa mnaniuliza ni siku gani nitawaletea mheshimiwa DPT rais. Ni namna hiyo? So leo hii amekuja. Wangapi wamekaribisha yeye? Basi. So, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, where we are is called Uriri Center. Uriri is the headquarter of Uriri Sub-County. So, huko kwa headquarter yangu, nikirudi nyumbani hapa ndio headquarter yangu. Na watu wa Uriri wote wanakupenda, si namna hiyo? Na nyinyi mara mingi mnaniambia mnapenda pia amani. Yes. So your excellency, I just want you to greet these people. Wamesema hakuna mtu atatupa mawe hapa kwa sababu hawa ni watu wa ngwana sahihi. Sio kama hawa majangili wachache. Sisi ni wengi sahihi. Hapa Migori sisi kama watu wa amani ndio wengi zaidi. Wenye wanatuharibia jina ya county ni wachache, nimegundua. So the deputy president is accompanied by leaders from other regions. So nitapatia yeye nafasi aongee na sisi kidogo, lakini ameniambia atapanga safari nyingine tena. Mungu tayari kwa hiyo safari? Basi asante sana. Karibu, karibu Your Excellency. Aya. Aya. Basi watu wa Uriri hamjambo. Uriri amoso ujadurwa. Jadurwa unchie. Jadurwa umor. Bwana asifiwe. Simu nisalimie hewani hivi nione. Bwana Yesu asifiwe. Bas, mimi nimefika hapa nyumbani leo. Sawa, sawa, sawa. Si mimi nimefika Dala. Na tuko pamoja, sio? Leo nilikuwa nimekuja kanisani hapa Awendo. Na nilikubaliana nikikuja kanisani pale Awendo, nikaambiwa kuna mahasla wengi wa bodaboda huko. Na nikaambiwa kuna wamama mboga wengi huko. Sasa nikasema kwa sababu mimi naamini kwa kuinua watu wa chini, nikasema nitakuja kushughulikia mambo yao huko. Alafu baada wakaniambia hata hapa Uriri iko maneno kama hiyo. Sawa sawa. Na kabla sijaondoka hapa nitaongea maneno kidogo. Lakini ile ya muhimu, sawa sawa watu wa Uriri, ile ya muhimu, tunasema mwaka ujao tunaunda serikali ambayo itashughulikia watu wa chini kwanza. Ninyi mnanielewa? Unajua kuna watu wametuzoea kila siku wanataka tuongee maneno ya viongozi, maneno ya vyeo, maneno ya mamlaka, na hatuongei mambo ya watu wadogo. Siku yao ya kuongea mambo ya watu wadogo imefika. Ama mnasemaje? Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Uriri. Si hapa kuna vijana wamemaliza shule hawana kazi?
ni wachache ama ni wengi? Ni wachache ama ni wengi? Kabla hatujaongea kitu ya Prime Minister, wacha kwanza tuongee kazi ya huyu mtu mdogo hapa kwanza. Nini mnanielewa? Nini mnanielewa? Jambo la pili, kabla hatujaongea yale mambo watu wanatuambia, kuna wafanyabiashara wengi wanaangaishwa na jua, wanaangaishwa na mvua, wanaangaishwa na Shylock, wanaangaishwa na askari. Tunasema kabla hatujashughulikia wadosi, wacha tushughulikie mama mboga kwanza, mtu ya bodaboda, yule wa kiosk, yule wa buche. Tushughulikie hawa, tuwapatie pesa ya serikali ili biashara yao iweze kuinuka. Ili mnanielewa? Na hiyo tutafanya safari hii, na wale hawaamini watajua hawajui. Sijui kama tunaelewana, watu wa Migori, tuko pamoja? So mimi nawauliza, si mnaona wadosi hawa wote wamekanga? Si mnaona vile wamekanga? Lakini wamekanga kwa sababu ati wanasema mimi nachochea watu wadogo. Mimi nikiuliza watu wa Uriri, mimi nataka mnisikize vizuri. Mimi nikiuliza, kabla hamujaongea mambo ya kubadilisha katiba ndio mupate vyeo, wacha kwanza tubadilishe uchumi ndio huyu ambaye hana kazi apate kazi kwanza. Hiyo ni kuchochea mtu? Hiyo ni kuchochea mtu? Hawa jamaa wametuzoea vibaya, my friend. Lakini safari hii watajua wajui. Ama ni aje watu waulini? Mimi nauliza nyinyi, tukisema kabla hamujatuletea rege ya kubadilisha katiba ndio mugawane mamlaka, wacha kwanza tutafutie huyu mama mboga mahali pazuri pa kufanya biashara. Wacha tumpatie pesa kwa sako yake, biashara yake iinuke, ndio tufukuze umaskini mashinani. Hiyo ni kuchochea mtu? Watu hawa aje bwana? Hapana. Hawa watu wakweli kabisa, hapana. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Ndio unaona hawa jamaa wameganga, sijui watu saba wameganga. Na mimi pia nataka niwaambie, vile mumeganga watu saba na mahasla hawa wote wakiwemo wa Uriri na Awendo, tumeganga pia, tutakutana na nyinyi kwa kiwanja. Ama mnasemaje watu wa hapa Awendo? Watu wa Uriri, tumekubaliana? Tutaunda serikali mwaka ujao ya mahasla, ya hii raia ya chini hapa, ndio wadosi wajue hata Kenya hii ni yetu sisi zote. Sasa niwaulize, ni watu wa Uriri, sikia sasa, nyinyi watu wa Uriri, si mnajua mimi ndio nilifanyia campaign baba 207 mpaka hata karibu nifunge huko hey. Mimi nilisukuma baba kabisa mpaka akakuwa prime minister. Ama hamuna habari hiyo? Tumuko na habari? Sijuzi mnaona nikisukuma tena Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais? Ama sasa saa hizi nikisema wacha nisukume huyu hana kazi mpaka apate kazi, wacha nisukume huyu biashara yake iko ndogo mpaka biashara yake ikuwe kubwa, iko makosa? Watu wawache bwana. Hapana. Sijui kama tunaelewana, watu wa Migori, watu wa Uriri, tumekubaliana eh? Na tumetengeneza chama ya mahasla wote. Alama yake ni wilbaro. Ndio tuwaambie mutawacha madharau mwaka huu na mutawacha kiburi mwaka huu, tunatengeneza chama ya watu wa hapa chini na alama yake ni wilbaro. Ndio tusukume nyinyi mpaka tuingize kila mtu kwa biashara yake, na wale wengine tuingize kwa mambo ya kazi. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA ama harambee? Harambee? Hawajasikia? Bado wako na rege, hawajasikia? Arambe! Arambe! Nikisema UDA mnasema kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi! UDA! Kazi ni kazi! So
na nini sasa governor sasa mimi nataka upange wale watu wa boda boda wa hapa mimi nitawaachia shilingi 1,100 na wale moja moja na mimi nataka hiyo biashara yenu muinue na hii soko yote hawa mama mboga wa hii soko hapa pia nitawacha 1,100 ya watu wa mama mboga na wale wakufanya biashara hapa na sikizeni nini mnanisikia nini mnanisikia mwaka ujao sikizeni vijana mwaka ujao hatutakuwa tunapatia nyinyi pesa ya mfuko tutaweka pesa ya serikali kila constituency vile tunaweka pesa ya CDF ya kujenga shule kila constituency mwaka ujao tutaweka 1,100,000 ingine ya